Yeah, ikipita mtini sawa. Unajua zingine hizo vitu. Hao Lakini shida unajua ni nini? Hii maji ikiingia hapa inaenda wapi? Hii. Hapana, ikienda pande ile inaenda wapi? lakini magari hapa kwa kweli magari hapa. Hii kitu ni nini? Wewe uone hii ni problem. Hii gari hata inaweza pita hapa iende. Hii ni nini unaona? Ona hii kitu. Hii imekatika hivi. Ona hilo shimo. Hiyo inaenda wapi hiyo maji? Ya tubiu sasa. Na ukikaribia hapa ndio umeenda. Hiyo ukienda hapo umeenda. Hiyo umeenda. Hata inaenda katika kubwa. Haikuwa hivi. Haikuwa kubwa hivi. Hii. Maja ya tanga yako jiko jinsi. Ya? Ida anu ako jamang. Matai. Matai ngoje. Ngojai. Ande bono. Ke ko ke kero bono ke ko igu ko lito. Ke ko na ke ko mera Jones pe. Vale. Hizi ni gani hizi sasa? Kwa ni maji na pande pale sasa ndio shimo kubwa, maji inaingia na inaenda pande ile ama inaenda chini. Ikienda chini inaenda pande ile ama pande ile. Sasa hapa mteremko iko wapi? Unaona kinyesha sasa ikuje maji. Sasa hapa inatokana vizuri. Hata sio kutokana kanasa kafanya kama pale. Ndio hiyo sasa kama kazi nyingine ndio mpaka pale kabisa. Yaani ile ilikuwa imekasiwa hiyo sasa. Huko kole mama mali unaona maji iko. Bali unaona lori ya yellow inapindukia hapo. Hapo ilikuwa imepasuka. Mpaka ikabomoka hivi. Yaani basa.